Wandai TV online. Waligani mpenzi mtazamaji wa Wandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, lishe na virutubisho. Kama kawaida yetu, tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbusha lakini pia kwa ajili ya kufundisha. Tumekuwa na changamoto mbalimbali hasa kwenye ndoa zetu, na changamoto hizi mara nyingi inaleta mimea mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Singine ni tatizo la nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume ni tatizo ambalo linatusumbua sana sisi kina baba. Na ndio maana unaona katika vipindi vingi ambavyo nazungumza sana swala zima la tiba ya nguvu za kiume. Na niona kwamba hapana, kwa sababu tunapata malalamiko mbalimbali, tunapata maoni mbalimbali, na sisi tumeona kwamba tuendelee kuleta muendelezo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha hii changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Na leo hii nataka tukueleze kwamba iko mimea sita ambayo ndani yake ina nafasi kubwa kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo changamoto. Na leo hii nataka nikueleze mimea ambayo ina uwezo mkubwa kuweza kuondoa changamoto ya nguvu za kiume. Mimea hii si mingine, nataka nikuletee mbele yako. Tunataka tupate karanga. Kwanza ndio tupate karanga. Na karanga ambazo tunazozungumzia hapa ni zile ndogo ndogo ambazo zenye rangi kama za kijivu. Ndizo tunazozungumzia. Tunatakiwa tupate karanga, hii ni kitu ya kwanza. Lakini kitu ya pili tunatakiwa tupate kitunguu maji. Kitu ya tatu, product ya tatu tunatakiwa tupate komamanga. Hii ya tatu tunatakiwa tupate komamanga. Lakini ya nne tunatakiwa tupate ndizi. Na ya tano tunatakiwa tupate tangawizi. Na ya sita vivyo tunatakiwa tupate pilipili mtama. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ni muhimu sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utachukua ndizi utaisaga. Ndizi ile utaisaga na utachukua komamanga nayo utaisaga, na pia upate juisi utachanganya pamoja na hii ndizi. Yaani komamanga na ndizi unaweza kusaga pamoja ili uweze kupata mchanganyiko ule kwa sawa. Lakini pia ukichukua karanga pamoja na pilipili mtama unaweza ukaisaga pamoja ukapata mchanganyiko uliokuwa sawa. Lakini vile vile ukichukua kitunguu saumu, kitunguu maji kile unaweza ukakisaga pamoja na ndizi, unaweza ukasaga pamoja na komamanga. Unachotakiwa kufanya ni kukata vipande vidogo vidogo, na kisha utablend utapata ile juisi yake. Na baada hapo, baada ya kupata juisi utachanganya na juisi ama ile ndizi ambayo umeisaga utaichanganya pamoja, na baada utachukua zile karanga ambazo tumezungumzia nayo utaisaga, itapata iwe laini kama hivi jinsi ilivyo peanut butter. Utaisaga pamoja na baada hapo utachanganya huu mchanganyiko wote kwa pamoja. Na unaweza kuongeza flavor nyingine, unaweza kuongeza maziwa kidogo, au unaweza kuongeza ni kitu chochote ambacho unaona kabisa chenye aina ya liquid, au unaweza kuweka vijiko vitatu vinne vya asali, unaweza kuchanganya vile vile. Baada hapo tumia asubuhi na jioni kwa kipindi cha wiki mbili, shida ya nguvu za kiume itatoweka. Na hakika kabisa hautoweza kubaki na aibu, kwa sababu ni moja ya product ambazo zinasaidia sana kuweza kuamsha shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa unateseka, unapata shida na hauna amani kwa sababu eti una tatizo la nguvu za kiume, nikuhakikishie tu kwamba tatizo litatoweka. Lakini vile vile kwa kuongeza zaidi, mchanganyiko huu unasaidia sana kuboresha ule uwezo wa manii, yaani uwezo wa shahawa kuwa na kiwango kizuri, ule mbegu zile za uzazi kuweza kuongezeka, na lakini pia kuweza kupata uwezo wa kuweza kutungisha mimba kwa kipindi cha karibuni kabisa, kwa sababu unaweza kukaa na mwanamke kwa muda mrefu, yaani unaweza kukaa naye kwa muda mwaka mmoja au miaka miwili bila kupata mimba. Basi ukitumia mchanganyiko inasaidia kuweza kuboresha zile mbegu na hatimaye kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha chromosome na hatima yake kumtungisha mimba muhusika na kuondokana na aibu ambayo inawezekana kabisa kwamba watu wengi wanaweza kawa na kueleza umekaa na mwanamke muda mrefu umpigishi mimba. Hii tatizo litaisha kabisa. Nikuhakikishie tu kwamba ni mchanganyiko ambao una nafasi kubwa kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto inaweza kusumbua. Basi kama una changamoto zozote zile ambazo unaona kabisa kwamba kwako zimekuzidi ama zinakusumbua sana, usiache kuwasiliana nasi. Namba zetu ni 0745 900 600, lakini pia napatikana mimi siku zote ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mangola Ndege, kiko napopatikana. Ukitumia hiyo namba utafika mpaka kituoni kwangu. Lakini pia unaweza kaingia kwenye Instagram au Facebook pia kwenye WhatsApp. Kwa namba hii kutumia kwa WhatsApp unaweza kunitumia message tukaweza tukaongea. Lakini pia unaweza kaingia kwenye Instagram, unaweza kupata mafundisho mengine huko, na vile vile unaweza unaweza kutupigia tukajua namna gani unaweza kupatia product zetu. Basi ndugu, hapa tunaweza kukutumia dawa popote pale duniani ulipo kwa kupitia usafiri mbalimbali. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nashukuru sana na nikusema kwamba asante kwa kufungua YouTube yetu ama channel yetu ya Mandai Online TV. Nikutakie siku njema. Bye bye. Mandai TV online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.